Niko hapa tena leo kuwaletea jengo hili hapa. Hili jengo bana ni jengo la vyumba vitatu, lakini jengo fulani hivi la safi sana. Ni jengo zuri, halina complication nyingi, lakini mimi hapa siko kuwakatisha tamaa wala siko kuwatia moyo jamani. Kwa sababu gani? Ujenzi jamani sio rahisi na ni mgumu sana kulingana na mazingira, lakini menyewe ambao unaenda kufanya ujenzi. Yaani usikubali kudanganywa kwamba hii ni rahisi, hii ni affordable. Hapana. Ujenzi ni mgumu, ujenzi ni mgumu sana. Kwa sababu kama ujenzi ingekuwa rahisi, I wish kila mtu angekuwa na nyumba. Kila mtu asingekuwa anapanga wala mtu asingekuwa anafanya nini. Kwa sababu hizo, kwa hiyo ujenzi sio rahisi. Na ujenzi unakuja kuwa mgumu kwa sababu gani? Watu mnaenda kuanza ujenzi pasipokuwa na mipango, bila picha ya kipi unachoenda kukifanya. Na ndio maana tupo sisi hapa kama Ramani Huru kukupa mwanga wa hicho kitu ambacho unaenda kukifanya wewe. Ukishakuwa na kitu ambacho unaenda kukifanya wewe, unafahamu kwamba bwana, mimi naenda kuanza ujenzi. Nenda kuanza kufanya ujenzi wa kitu hiki hapa. Ni easy sana na ni rahisi sana. Hapo ndipo ujenzi utakapokuwa unauona ni rahisi. Lakini tofauti na hivyo, ujenzi ni mgumu kweli kweli. Kwa sababu gani? Utaibiwa na mafundi na mambo mengi. Hapana, sijasema mafundi ni wezi hano, lakini mtaibiwa. Kwa kuwa utakuwa unaenda kufanya kitu ambacho hukifahamu. Kwa nini utakuwa ukifahamu? Cha kwanza utamtafuta fundi. Yaani kabla umtafute mtu ambaye anahusika na hizo kazi, kwa maana kwamba sisi ambao tunahusika na ramani za nyumba, utafute tukupe maelekezo. Hata kama usipochukua ramani, then wewe tutafute, then utapewa maelekezo kwa kiasi chake. Lakini kwa sababu gani? Ukishakuwa na mwanga bana, jengo hili labda lina 1 2 3 na ili iwe hivi natakiwa lifanyike hivi. Ni rahisi wewe kwenda kumwambia fundi then akaanza kufanya kazi hiyo. Lakini ukishakuwa na ramani husika kabisa yenyewe, fundi hatakuwa na ujanja, kwa sababu utakuwa unafahamu kabisa bana, hapa kuna 1 2 3, fundi umefanya hivi kwa nini? Kwa hiyo utakuwa na wigo mpana wa kumkosoa fundi wako kama kuna sehemu atakuwa amekosea. Jengo hili bana ambalo liko mbele yako lina upana wa mita 14.8 na urefu wa mita 12.85. Kwa hiyo na jumla ya square mita 190.18. Ni huo tu, ni hizo tu square mita 190. Ni jengo dogo kabisa. Yaani square mita 190 ni ndogo mno. Kwa hesabu hizo lina uwezo kukaa kwenye kiwanja cha square mita 400. Square mita 400 kwa maana kwamba ya 20 kwa 20, mwenye kiwanja cha 20 kwa 20. Ramani hii hapa ni nzuri, ambayo ina master kubwa, ina self, ina public toilet, ina single, ina jiko pamoja na dining, kwa maana kwamba sehemu ya chakula. Na jengo hili lina sehemu mbili, kwa maana kwamba lina sehemu ya mbele ya kuingilia, lakini bila kusahau sehemu ya nyuma ya kuingilia, kwa maana kwamba ya jikoni. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Ramani Huru na kutufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii. Tunapatikana kama Ramani Huru. Wewe ingia kwenye mtandao wa kijamii wote ambao unaofahamu, andika Ramani Huru, itakuja logo yetu hii ambayo unaiona hapa. Ukishaona hiyo logo, ingia follow, utaendelea kupata update mbalimbali au ramani mbalimbali ambazo tunazidi kuziweka kila siku, tunazidi kuziweka kwenye mitandao ya kijamii. Tunaweza tusiweke huko YouTube, tukaenda kuweka kwenye mitandao ya kijamii mingine ambayo tunajua haitochukua muda kama hivi kuandaa video kama hivi, haitochukua muda. Kwa hiyo unaweza tukaenda kuweka huko. Kwa cha kufanya ni wewe kutufollow. Sasa nenda katufollow kule Instagram na Facebook, ambako ndo tunaweka kwa haraka sana kila ramani ambayo inakuwa iko tayari. Jengo hili kama ambavyo nimekuambia inaweza kukaa kwenye kiwanja cha square mita 400, kwa maana kwamba 20 kwa 20. Bila kusahau jengo hili ambalo liko mbele yako hapa lina uwezo wa kutumia tofali za broko 3100. Tunasisitiza tofali 3100, kwa maana kwamba hapa hatujahesabu tofali za msingi. Msingi unategemeana na tajiri mwenyewe. Tajiri anataka jengo liende juu sana au liwe chini kawaida, kulingana na eneo lake lilivyo. Inategemeana. Kwa msingi utakuwa uko tofauti na sisi ambao tutakuwa tumependekeza, au bosi mwenyewe ambao atakuwa anaona site, au fundi atampa ushauri bana, kulingana na kiwanja chako hiki na hii ramani ilivyo, tuweke msingi wa ukubwa huu ambao unaweza kutumia tofali kiasi fulani, then mtafanya hivyo. Na bati zilivyokaa kama hivyo ambavyo unaona, bati zimekaa vizuri sana. Yaani unajua kwenye jengo unapokuwa na hizi unazoziona hizi kona juu, hizi ndio zinaleta muonekano mzuri wa bati na jengo zima. Yaani kusipokuwepo hizi zinakuwa kama jengo fulani, yani la ajabu kiufupi. Na bati hizi ni za futi 10 ambazo zimetumika hapo. Bati 10, yes, kwamba za futi 10. Kwa maana kwamba hili jengo linaweza kutumia
bati za futi 10, jumla ya bati 96, kwa maana kwamba bando 6, kwa maana kwamba kwenye zile bando moja na bati 16, kwa hiyo ni 16 mara 6 ambayo ni sawa na bati 96. Jengo hili linaweza likakamilika hivyo, bila kusahau nondo zinaweza zikatumika nondo 200, kwa maana kwamba kutumia hizo beams sio nini lenta na mambo mengine yote inaweza likatumia nondo 200, bila kusahau misumari ya bati ni kilo 60 na ya kenchi ni kilo 50. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kutufollow na kusubscribe kwenye channel hii ili uendelee kupata video hizi mara kwa mara, kwa sababu hatuwezi kumaliza kuelezea vyote kwenye hizi dakika ambazo ziko hapa, lazima tunakatisha. Kwa hiyo cha kufanya ili uje upate tuliendelea vipi au tulimaliza vipi, cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel hii na kwenda kutufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii ili upate video ambazo unazidi kuziweka kwenye mitandao hii na muendelezo wa mambo yote. Na bila kusahau mbao ambazo zitatumika kwenye hili jengo ni mbao 350 mpaka mbao 400 zikatumika kwenye hili jengo. Bado kuna vitu vingi sana. Cha kufanya ni kitu kimoja: subscribe, follow, comment, share na marafiki waendelee kupata video hizi ili tuwe wengi zaidi.